Ebana mambo vipi mpenzi mtizamaji wa MeX TV Online? Ebana hapa ndo unapata exclusive trending stories zote na interviews za mastaa. Ebana leo tuko kivyengine kabisa mzee. Ebana wanasema kwamba ukistajabu ya Musa haujayaona ya Firauni wewe. Ebana leo tuko na mshikaji fulani hivi. Najua kuna mitindo mingi sana kuendesha baiskeli lakini kwa mtindo huu bana imebidi tumtafute mshikaji. Hii sijui ni talanta, sijui ni kujifunza ama ni nini. Wacha tutapiga story mbili tatu na mshikaji mwenyewe kama unavyomuona. Tutapata kujua mengi ambayo atayazungumzia. Bana mambo vipi bro? Poa bro. Hivi wanakuita nani mwanzo? Majina naitwa Abdul Latif Ahmed. Mitaa gani unatokea Mombasa hapa hivi? Mombasa natokea mtaa wa Mvita hapa. Ulianza lini kujifunza baiskeli mwanzo yani? Kwa kweli kuanza kujifunza baiskeli nilianza kuanzia utotoni. Lakini mambo haya nilianza mwaka 1.5 nyuma kabla nimalize kidato cha kwanza. Ndio nikaanza mambo haya. Ni hamu gani? Yaani ulipata msukumo gani wa kuweza kuanza mambo haya kupeleka hivi? Nimeanza kwa kweli, nimeanza kwenye mitandao. Kwenye mitandao nimeona nikaanza kujipa interest hapo. Ndio kaanza kujifundisha hivyo yani. Na kuna baiskeli ambayo ipo special ama baiskeli yoyote tu wewe fshwari? Kusema la kweli, hao wengine wanajaribu na baiskeli za majuma juu. Sasa baiskeli kama hii ndo nimeanzia nayo na hapa ndo nimefikia nayo. Kwa hiyo haujajaribu na baiskeli nyingine yoyote ile? Sijajaribu lakini nikijaribu najiamini naweza fanya. Ebana na mtu akiwa anahitaji umfunze vitu kama hivi ama kuna washikaji ambao washasema kwamba maybe wanahitaji kufunzwa, washaona wakapenda? Wengi wameona wakapenda. Lakini sasa mtu akiwa anajaribu kuanguka na kuumia ndo amekufa moyo hapo, amepotea, amekuja leo kesho hayuko, amefanya ameanguka, ameharibu baiskeli, haezi tengeneza baiskeli, ataketi kwa muda, akija kiregea ameshaluzo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ulimfunza na akafanikiwa? Kwa kweli ni sio ati kubambo na kufunza, mimi tunafunzana. Mimi niko na mwenzangu sana sana nafanya pande za garden, Uhuru garden pale. Hapo ndo nafanya na mwenzangu mambo kama haya, najifundisha. Kwa kweli hapa ndo nimefikia. Ebana Abdul, hivi tuseme ushafikiria labda kufanya na chombo chengine mbali na baiskeli, labda kama pikipiki hivi? Kwa kweli haijatokea bado kupata kitu kama hicho cha kufanya mambo kama sasa. Vitu kama hivyo ukija ukijaribu nao kuanguka, kwa kuvunja kitu kama hiyo, mimi kutengeneza kwangu itakuwa expensive sana na sina pesa hiyo kwamba najilisha ati mimi bado nalishwa. Ebana unasema bado unalishwa na unamaanisha familia. Ebana katika hilo swala la familia, labda ishatokea ukawaelezea jambo kama hili? Maanake ni jambo la hatari. Ushawaelezea kuhusiana na ile ambayo unafanya, wanalitambua? Kwa kweli wazazi wangu wanalitambua sana jambo kama hili. Kwa upande wote mama na baba wote hawapendi kufanya nifanye kitu kama hii kwa sababu ni hatari sana. Wanachukia kwa sababu naogopea barabarani na imetokea watu wengi kuniona barabarani wakisema majumbani kwamba mimi napeleka vibaya sana. Sasa wanavunja hope pia wazazi wangu kunipa mimi muda wa kutumia kitu kama hichi. Ungependa kuambia nini wazazi wako sasa hivi kuhusiana na huu mchezo ambao unaocheza sasa hivi hapa? Kwa kweli napenda sana kuambia wazazi wangu wasiwe na wasiwasi na mimi, najiamini sana, niko na experience kubwa ya kufanya jambo kama hili na nishatokea mara nyingi kuangukia, kugongwa, lakini sioni kama nimefikia kiwango cha mimi mwenyewe kujikinga naweza. Ebana tukiongelea swala, umeongelea kuhusu kugongwa, labda una injury yoyote ambayo ushapata kutokana na huu mchezo ambao unafanya? Kwa kweli injury ziko nyingi sana, zimetokea mara nyingi sana. Injury nyingine ni hii hapa. Hii nilitokea, nilikuwa hapo towni barabarani kuhepa mtu mmoja, alikuwa yuavuka barabara, kumpisha akaregea tena nyuma, kuregea nyuma mimi kutoka kando ndo nikaanguka. Alikuwa na mfuko, nikamgongea mifuko ndo mimi nikaanguka. Kwa hiyo ushawahi kupatia familia gharama kwamba walipe bidhaa za watu labda zenye ulisharibu? Kwa kweli paka sasa hakuna nimeharibu, hakuna siku ambayo nimeharibu kitu cha majuu kabisa.
Mila ni mimi mwenyewe kujiumiza, ila mzazi wangu ndo ananipeleka hospitali, hapo ndo anagaramika kwa kuoshaosha vidonda na kutulia hii homa. Na unadhani hili litatokea kweli ama ushasahii ushazoea katika masuala haya? Unadhani sahi inaweza ikakuangusha tena? Nadhani hiyo ilikuwa ni mwanzo mwanzo, sio? Ndio, kweli kabisa. Hiyo ilikuwa mwanzo mwanzo. Na msemo anakuambia practice make perfect. Kwa kweli nimejaribu. Hapo mwanzo nilikuwa nikianguka, nikijipa hope sana. Sasa nimefikia kiwango ambacho najiamini kabisa. Ni siku gani ambayo ulikuja ukaanguka mpaka ni ukahisi kwamba unataka kukata tamaa kuendelea na masuala kama haya? Kwa kweli kuna siku moja ni kweli nimeanguka, lakini sio kiwango cha kukata tamaa namna hiyo. Hata nilikuja nikakosa shule kama wiki, nikawa siende shule kisa ni mambo na baiskeli, nimeanguka nikuumia, ndio ikaishia hapo. Kwenye masuala ya shule hivyo hivyo, labda ushawahi kufeli siku moja alafu wazazi waka wakaja juu wanasema kwamba hii waungeweza kufanya hivi labda ni kwa sababu hizi baiskeli zako? Kwa kweli yatokea mara nyingi hivyo, lakini siko sana, ila ninapokuwa na feli napokonywa baiskeli na keti ndani, najitahidi kwenye masomo niregee kabisa shuleni, nilete fikra kwenye mambo na masomo, afu na hivyo hivyo nafurahisha wazazi na regeshwa baiskeli naendesha. Bana Abdul, labda ukishawahi ushatamani kufanya kazi kwenye video za wasanii, labda naona wasanii wengi sana huwa wanapenda mitindo kama hii. Ushawahi kutamani kufanya kazi na msanii gani labda? Kwa kweli napa nahitaji sana kazi kama hizo. Kama msanii mkubwa au wanaojulikana sana hapa ni kama Diamond na Likiba, nahitaji sana kufanya kazi kama hizi na watu wakubwa sana. Mimi niko hapa, ukiona nihitaji uweza kupata wakubwa wangu kina MeX TV Online, ama namba yangu mwenyewe kwa nahitaji 0762 1763 87. Hiyo namba yangu hapo hapo uweza nihitaji, uweza nipata time yoyote wakati wote yani. Bana mtazamaji wa MeX TV Online, mbali na moves ambazo umeziona hapo hivi, kuna move moja ambayo ameshaniambia paka mimi nikashangaa. Bana anasema kwamba anaweza kaiendesha baiskeli ikiwa bado ikiwa haina tairi moja, yani ikiwa inaendea na tairi moja tu, haina tairi ya nyuma. Hivi kweli utaiweza hii? Unaijaribu mwanzo usije tukaita ambulance hapa? Niko sawa, kwa kweli niko sawa. Nimejaribu mara nyingi ikatokea. Sasa najiamini na experience nayo, kwa kweli naweza fanya. Okay, ulikuwa na malengo gani ama uko na malengo gani? Unaifanya ikiwa ni fani tu ama maybe unataka pia uje uingie katika mchezo wa mashindano kama haya? Kwa kweli nimeanza hivi for fun, mimi mwenyewe kuenjoy, na ndo utoto sasa hiyo pitia ujana, na nataka sana hivi mambo na kwenye talents kushindana, nione nimefikia wapi paka sasa hivi. Kwa hiyo unayatizama sana mashindano ama huwa unatizama wenzako ambao wanaendesha baiskeli kama hivi? Natizama, lakini ni nchi za kando. Hapa sijaona Mombasa paka sasa hivi mtu anaendesha baiskeli namna hii. Sijatokea kushindana na mtu ambaye anaweza mambo kama haya. Bana, hili ni swala kubwa la kwamba linahitaji watu wakubwa waweze kuliona. Kama kina Gavana Joho ambaye ni gavana wako, kama kina Abdul Swamad, na watu wote ambao wako na hiari ama wanapenda michezo kama hii ama talanta. So ujumbe wako kwa watu kama hawa unawaambiaje? Namfikishia ujumbe huu Gavana Joho kwamba anahitaji sana sponsor, kwa kwamba hii ni talent kubwa sana kwangu mimi na kwa wengine wadogo wangu ambao pia bado wanataka kujua mambo kama haya. Tuwekewe mahali maalum, tuwe tukiwa tuwajifundisha sote kwa pamoja, ili wengine wasije wakaketi mitaani wakaanza kuharibika. Hii ndio yo najitahidi nao kabisa. Bana, hii ni MeX TV Online. Sisi tulikuwa tunapiga story na mshikaji Abdul hapa. Kumbuke pia usubscribe na turn on notification, na pia udondoshe comment yako hapo chini jinsi mshikaji alivyopiga matukio hapa. Utueleze, je, umependa michezo hii ama vipi? Bana, usikue mchoyo wa fadhila. Bana, mimi wananiita Mr. Exclusive MJ Jembe. Nyuma ya kamera ni Issah Kaka na Sighmore Kaka. Boom.